Nice bwana, ni time nyingine tunapatana on air. Hii hapa ni e-news ya Triple P TV na Behind the MYC. Kama kawaida ni Mr. Double J, na straight kabisa inabidi tuzungumzie watoto wa kike hawa wawili, na mzungumzia Zuchu pamoja na Diana B. Wote ni new generation, naweza nikasema hivyo, lakini vitu ambavyo wamefanya ni vitu vikubwa sana. Zuchu ameweka record ya kuwa na ngoma ambayo imepata watazamaji wengi sana, single ambayo imepata watazamaji wengi sana, tukizungumzia East Africa, Tanzania, Kenya, Uganda. Nadhani yeye ndo msanii ambaye ana single na imefanikiwa kupata watazamaji wengi sana. Nazungumzia Sukari, tutakuja kuidiscuss hiyo hapo. Na on the other side, Diana B ama ukipenda Diana Bahati, sasa hivi pia hashikiki kwa sababu anakuambia kwamba anavuruga industry kama Afghanistan. Ni kwa sababu gani? Yani vitu ambavyo wanavifanya au wamefanikiwa kufanya, kuna msanii yeyote ambaye uona mjua hapa kwetu ashai kufanya? Amefanikiwa kupata watazamaji milioni moja kutoka kwa ngoma yake One Day chini ya siku mbili, saa kama 48 hivi, lakini amefanikiwa kupata watazamaji milioni moja. Sio mchezo. Nitajie msanii yeyote hapa kwetu Kenya ambaye ashai kufanikiwa kutoa single, sizungumzi collab, single ambayo ilipata watazamaji wengi namna ambavyo ameipata hapa Diana B. Na hii hapa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Diana, lakini pia vile vile kwa mashabiki kwa Bahati, kwa sababu Bahati amekuwa kimpush sana, na alichokiandika kupitia Instagram account yake kina mambo mengi hapa, kwa sababu amepost ile screen recording ya video kutoka kwenye YouTube channel yake, na ikawa anasema kwamba I'm Kenya, akaweka emoji ya fire, there's new record broken in Kenya, akaandika hashtag 1 million YouTube in 2 days. Now Team Diana B tag one person who started as a hater, then after that tag add some emojis to remind them that what God has blessed no man can curse. Akaweka emoji kama ya kushukuru hivi, na kamaliza na waambie next time wachunge mdomo na waheshimu wanawake, respect girl power. Uso bana, hii ni kitu kizuri. Wacha nione nani anatagiwa sana hapa. Hebu acha niangalie kwenye comment section, heta mgani anatagiwa. Sema watu wanatag sana Will Paul. Hivi kwani Will Paul alikuwa na hate sana Peter? Watu wanatag sana Will Paul hapa, nashangaa inakuaje hapa, nashangaa vipi. Okay, sawa, inaonekana labda wao kama mashabiki wanafikiria kwamba Will Paul alikuwa na kidogo feel vizuri au na vitu kama hivyo. Siwezi nikajua, mashabiki ndo wametag, siwezi nikajua ni kwa sababu gani, au sio bana. Na tunaendelea hivyo, inaonekana kwamba speed yake bwana Uda na Maro inaonekana kwamba inasonga kwa kasi sana. Kwa hiyo acha tungoje tuone kama ata maintain au itakuwaje, lakini tunamwombea kwa sababu kupata mapokezi kama haya, wewe ni msanii mgeni, sometimes bwana sio rahisi. Na straight away kabisa inabidi tumcheck na Zuchu, kwa sababu on the other side pia Zuchu amefanya kitu kikubwa sana. Star wa muziki kutoka Bongo Flavor Zuchu ameweka pia record hii mpya baada ya video ya wimbo wake Sukari kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 60 kwenye mtandao wa YouTube. Idadi hiyo ya watazamaji inamfanya Zuchu kuwa msanii wa kwanza Tanzania mwenye video yenye views wengi kupitia wimbo aliosimama peke yake. Yani tunazungumzia bila collab. Sasa Zuchu ameweka rekodi hiyo baada ya kumpita Diamond Platinumz ambaye alikuwa anakimbiza kupitia wimbo wake JJ. Maoni yako ni gani kuhusu wanadada hawa, watoto hawa wa kike? Niachie maoni yako kupitia sehemu ya comments, na subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.